kukamatwa kwa zaidi ya watu 140 waliokuwa wakijihusisha na biashara hiyo bila leseni kaunti ya Kiambu na viungani mwake. Aidha, polisi walifanikiwa kuwatia mbaroni watu 14 waliokuwa wakivuta sigara ya shisha ambayo imeramisishwa nchini. George Kayesi na mengi zaidi. Serikali imezidi kusisitiza kama italegeza kamba katika vita dhidi ya pombe haramu, dawa za kulevya na mihadarati kote nchini. Huku serikali ikionekana kupiga jeki vita vyake dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya, operesheni muhimu katika mji wa Kiambu na viunga vyake ilipelekea kukamatwa kwa zaidi ya watu 140 wanaoshukiwa kuendesha biashara hiyo bila leseni. Kati ya hao 14 wanaaminika kwenda kinyume cha sheria iliyopiga marufuku uvutaji wa shisha nchini. Kuna hii maneno ya kupigana na madawa ya kulevya na pia kupigana na pombe kwa jumla, pombe haramu, na pia vile vilabu ambavyo vina operate masaa ambayo haringani na sheria kulingana na leseni zao. Chifu mkuu wa Kiambu George Kibugi alithibitisha kuwa kufuatia taarifa mamlaka ilifanya msako katika mojawapo kituo maarufu cha burudani na kuwakamata washukiwa. Tuweza kupata ujumbe kutoka kwa informa wetu mbalimbali within Kiambu, na wakatujulisha kwamba hii klabu kipi ambapo cho kimefunguliwa hapa Kiambu town kinachoitwa Quickin, masaa ya usiku kabisa ndio wanaanza kuwauzia vijana wale wanakunywa pale hiyo madawa kulevya inayoitwa shisha. Mbele ya mahakama ya Kiambu washukiwa walikiri mashtaka yote dhidi yao na kuapa kujiepusha na vitendo hivyo katika siku zijazo. Walichelewa kwa dhamana ya shilingi 5,000 kila moja. Nini wote kwa ujumla sakaremu sakara kupatikana mikitu na shikisha sheria na kubari staka ambu nakata na kubari staka ambu nakata na mtu anakata ambu nakata ino mbongu. Wafanyibiashara wametahadharishwa kuwa iwapo wataendelea kufanya kazi kwa njia isiyofaa watapokunywa leseni na kama hawataruhusiwa kuendeleza au kujihusisha na biashara ya mvinyo. Tunangojea labda koti inaweza amua labda tufunge ama tuweze kuongea na watu wa rika licensing, tuone kama wanaweza futilia mbali license yako, maanake sasa ni ya pombe. Wamepewa license ya kuuza kama club pombe, lakini sasa maneno ya shisha hakuna. Na shisha tumekuja kutambua kwamba kulingana na sheria haipaswi kuuzwa, ni manake ni madawa baadhi ya yale mabaya kulevya na yataharibu vijana wetu. Zaidi ya familia 200 zilizohamishwa